BMP TV Professional Update. Naam, unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini DR Congo, na hii ni BMP TV Online na mimi ni Mr. Orange. Ili uwe kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe BMP TV Online, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Huu ni muktasari wa habari za moto. Raisi wa DR Congo Felix Tshisekedi amesema kwamba nchi yake iko tayari kuingia mkataba wa madini na Marekani ili kupatiwa uwezo wa kujilinda na kundi la M23. Walikale zaidi ya RDF na M23 ndio waliomalizikia Walikale. Kivu ya Kusini, Nyangezi na Nyatende waza waingia ndani yake. Uvira, Justin Bitakwira awakera baadhi ya wabunge wa taifa kuwasaidia wazalendo. Naam, ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 3 2025, unasikia matangazo yetu moja kwa moja nchini DR Congo, na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huku maeneo ya Walikale ambako zaidi ya RDF na M23 200 wapotea huko maeneo ya Walikale. Ni jambo la kutokuamini kusikia magaidi wa M23, RDF pamoja na Alliance Fleuve Congo kukubali kuondoka eneo na kuacha kuendeleza kupigana kama ilivyokuwa maeneo ya Walikale. Kipigo kitakatifu kutoka kwa ndege za RFDC pamoja na vikosi vya wazawaza ndicho chanzo kikubwa cha wagaidi kuondoka na kukimbia maeneo ya Walikale. Malengo ya magaidi hawa wa M23 kuingia Walikale ilikuwa ni kwenda mpaka Kisangani ambako kunapatikana ofisi kuu Troisième Zone ya Defense ambaye inaongozwa na Bwana Pacifique Masunzu. Ofisi hiyo ambayo imechukua mikoa takribani 7 ulikuwa moja kati ya mikakati mikubwa kwa magaidi M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF, lakini kipigo kitakatifu ndicho kinawafanya wao kuandika barua na kuahidi kuwa hawatopigana tena na wataheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano. Baada ya magaidi hao kutangaza kuondoka maeneo ya Walikale, serikali ya Rwanda na yenyewe pia imeonesha kufurahia na hatua hiyo na kuahidi kuheshimu mpango wa kusitisha mapigano. Kupitia barua iliyosainiwa na Wizara wa Mambo ya Ndani ambayo inahusika na msemaji wa Kigali, wameonyesha kuridhika na kitendo cha M23 kusitisha mapigano na hivyo kulipa kipaumbele swala la mazungumzo na kusitisha moja kwa moja mapigano ambayo yalikubaliwa huko Doha, Qatar, ambako rais wa kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Chilombo pamoja na rais wa Rwanda Paul Kagame waliweza kukutana. Jijini Kinshasa, jeshi la kidemokrasia ya Kongo FRDC kupitia msemaji wake limepokea barua za M23 za kusitisha mapigano na hivyo kuamrisha moja kwa moja vikosi vya FRDC pamoja na wazawaza wasipigane wala kuzishambulia ngome za wagaidi wa M23. Naam, unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini DR Congo na hii BMP TV Online. Baada ya taarifa hizo
kutoka huko maeneo ya Walikale. Moja kwa moja tujielekeze maeneo ya Nyangezi pamoja na Nyatende ambako waza wameingia maeneo hayo. Baada ya mipango ya kukomboa mji wa Bukavu, hatimaye jeshi la ukombozi waza limefanya hatua kubwa ya kufanikiwa kuingia eneo za Nyangezi na kusambaratisha ngome za M23 na hivyo kusonga mbele mpaka maeneo ya Nyatende. Mapigano yalikuwa ni makali kati ya magaidi M23 Alliance Fleuve Congo RDF pamoja, huku wakipigana dhidi ya wazalendo ambao wamekula kiapo kuingia mpaka ndani ya Bukavu, Nyatende pamoja na Nyangezi, sio mbali na mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kusini ambako ni Bukavu. Mapema usiku wa jana kuamkia leo tarehe 24 mwezi wa 3 2025, raia wa mji wa Bukavu wamejitokeza na kuweka vizuizi barabarani huko wakizuia M23 kupita na kuwataka magaidi waweze kwenda nchini kwao Rwanda. Nguvu hizo wamezipata baada ya kusikia ujio wa wazalendo maeneo ya Nyatende na Nyangezi. Na hivyo maeneo yote ya Essence na sehemu zingine raia wameamka na kujikusanya ili kusubiri kuwapokea wazalendo usiku huo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema nchi yake iko tayari kuingia mkataba wa madini na nchi ya Marekani kama badilishano ya kupatiwa uwezo wa kujilinda dhidi ya makundi ya wapiganaji mashariki mwa taifa hilo kama vile kundi la M23 na mengineyo. Akizungumza na kituo cha televisheni cha Fox News leo asubuhi, rais huyo amesema makubaliano ya aina hiyo yataiwezesha nchi ya DR Congo kuchimba madini yake kupitia kampuni za Marekani, huku yenyewe ikinufaika kwa kuimarisha mifumo yake ya ulinzi na usalama. Nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa madini ikiwemo cobalt na urani imekuwa inapambana na kundi la waasi wa M23 linadaiwa kuungwa mkono na nchi ya Rwanda, ambalo limefanikiwa tangu mwanzoni mwa mwaka huu kuchukua udhibiti wa maeneo makubwa upande wa mashariki mwa nchi hiyo. Hapo jana kundi hilo la waasi M23 limeendelea kufanya mashambulizi na kuingia mji mdogo wenye utajiri wa madini wa Walikale licha ya mwito wa kusitishwa mapigano uliotolewa na Rais Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame walipokutana nchini Qatar mapema wiki hii. Na asante sana ndugu mtazamaji wa BMP TV Online kokote ambako unakuwa nasikiliza matangazo yetu, ndipo tunaenda kung'oa nanga ya mchana huu wa leo. Tukutane muda mwingine kwa majaliwa ya Mungu. BMP TV Online ni yetu sote. BMP TV Professional Update.